Ikea, y me asogota y tabi. Amorra, baba, kurozi. Apo sasa, si unaona sasa. Yani nataka nikitoka hapa, inde mune nsuya. Nsuya. Toke anie miaka. Ya. Bine vipane. Aje, kuratika. Ojo umoka hane bono, gose ni intiraki intaroji. Bana kini, kwa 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 letera. Kuratika, aje kira. Inki kwa chako kora. I'm going to go to the house.